experience imekuwa fiti. Kwa long tumecheza, tumefika finali, tunashukuru Mungu. But it happened vile tulikuwa tunatarajia, tumepigwa penalties. Tumeuza zetu, wame convert zao. But ni wish ya God, sasa hatuwezi change hiyo. Game imekuwa sawa, imekuwa ngumu. Tumeona hapa tumepoteza penalty, lakini vijana tumejipa moral sisi wenyewe. Tunaweza, na Mungu akatujalia tukashinda tukafunga penalty.